Kwa hivyo unapokuja hapa, you have to be very careful. Unapaswa kuwa makini. Because we have other fellows outside there. Kwa sababu tuna ndugu zetu nje pale. They are watching what we are doing here. Wanatazama tunachokifanya hapa. Some parents, they are following us on social media. Wazazi wengine wanatufuatilia katika social medias. So you better be careful. Kwa hivyo unapaswa kuwa makini on how you are doing your things. Wakati unavyofanya mambo yako. And above all, we want to thank God for our brother Yohana. Lakini pia tunapenda kushukuru kwa ajili ya kaka yetu Yohana. Brother Yohana is one of our faculty member here now. Kaka Yohana ni mojawapo ya mtumishi mwenzetu hapa sasa. He's there who is doing the program. Yuko pale anayefanya program hizi. In fact, Yohana, he was a former chair of ASA. Kiwalisia Mr. Yohana alikuwa ni mwenyekiti wa ASA. He is one of our students from Kamea Secondary School. Mojawapo ya wanafunzi wetu kule Kamea. And so he knows better the church. Kwa hivyo analifahamu kanisa vizuri. And we are very happy to have his wife here together. Lakini pia tunafuraha pia kuwa na mke wake hapa leo. Yohana, you better stand up with your wife. Kaka Yohana, tafadhali simama na mke wako. Because this is the first introduction with your wife. Kwa sababu ni utambulisho wa kwanza unafanyika. This is Yohana with his wife. Huyu ni Yohana naye ni mke wake kule. So you better be careful. Kwa hivyo unapaswa kuwa makini. Yohana is not alone. Mr. Yohana hayuko peke yake. He is having his luggage. Ana mkoba wake. He is having a luggage. Ana begi lake hapo. So we are very happy. Kwa hivyo tunafuraha sana. And I longed to officiate his wedding ceremony. Na nilienda kuhudumu katika ndoa yake. Nilihitaji kwenda kuhudumu katika ndoa yake. But things went the other way around. Lakini mambo yalikwenda ndivyo sivyo. We are very happy to have you, Yohana, here. Tunafuraha kuwa nawe Mr. Yohana. And it has been our wish as institution to have you here. Na tulitamani kuwa na wewe hapa. And at God's appointed time you are here now. Na kwa wakati wa Mungu umekuwa nasi sasa. I was sharing with my principal here. Nilikuwa nikimshirikisha mkuu wangu hapa. He told me, akaniambia, Pastor, we are very happy. Na mchungaji, tunafuraha sana. We are very happy for you to bring this man here. Tunafuraha sana kwa wewe kumleta mtu huyu hapa. So may God bless you, our brother. Kwa hivyo Mungu akubariki sana kaka. And so my brother, you may come here now. Sasa kaka, njoo hapa. Yeah, just be on this side. Being a deacon, akuwa shemasi, it is one of the highest position in this church. Ni mojawapo ya nafasi ya juu sana katika kanisa hili. Which needs a high respect. Inahitaji heshima sana. Being a deacon, kuwa shemasi, it is only that we are limited with the time. Ni vile tu tunazuiliwa na muda. But I wish I could also read in the book of 1 Timothy. Lakini nilitamani kusoma kitabu cha Timotheo, where there are some instructions ambapo kuna baadhi ya maelekezo about deaconesses, kuhusiana na mashemasi, kuhusiana na mashemasi wa kike na wa kiume. It is found in 1 Timothy chapter 3. Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 3. There are many instructions that are there. Kuna maelekezo mengi yako pale. Whereby we are being informed wakati tunaambiwa that a deacon or a deaconess kwamba shemasi wa kike wa kiume should have these characteristics. Kwamba anapaswa kuwa na tabia zifuatazo. And one of the character is, na moja ya tabia ni hii, he should be a husband of one wife. Anapaswa kuwa mume wa mke mmoja. I know Ken is having one wife. Ninajua Mr. Kennedy ana mke mmoja. Ken, tell me, do you have one or you have two? I want him to say, do you have one or two? I have one. And you have to bring your wife here because the church should confirm this information. Unapaswa kumleta mke wako hapa ili kanisa lithibitishe hilo. And so a deacon should have one wife and one husband. Kwa hivyo shemasi anapaswa kuwa na mke mmoja au mume mmoja. And this speaks more about your faithfulness. Na hiyo inazungumza sana kuhusiana na imani yako. We have many husbands. Tunaume wengi. But who seems to have one wife? Lakini anayefikiria na mke mmoja. But in a real sense they have more than one wife. Lakini kiuhalisia na zaidi ya mke mmoja. One an offshore wife. Mmoja na ambaye ni maalum. And the other wife in the chamber. Na wake wengine pembeni. So the Bible calls you as a polygamist. Kwa hiyo Biblia inawataja kama mume wa wake wengi. So a deacon should have one wife. Kwa hivyo shemasi anapaswa kuwa na mke mmoja. Faithful to one wife. Mwaminifu kwa mke mmoja. Because we are speaking with the global church. Kwa hiyo unapozungumza na kanisa la ulimwengu, the husband should have one wife.
kwamba mume anapaswa kuwa na mke mmoja. We have many people who are debating about why should a man have one wife. Kuna watu wengi wanakuwa na midahalo kwamba kwa nini mume awe na mke mmoja. Especially on African context. Na hasa kwenye mtazamo wa Kiafrika. They are saying that women are many. Wanasema kwamba wanawake ni wengi. Why should a man have one wife? Kwa nini mwanaume awe na mke mmoja? The Bible says a man should have one wife. Biblia inasema kwamba mwanaume anapaswa kuwa na mke mmoja. So as the deacon, my brother, kwa hiyo kama shemasi kaka, rely on your only one wife. Unapaswa kuegemea kwa mke wako mmoja. Number 2. Jambo la pili. A husband, mwanaume, a fearing God husband, anayemcha Mungu, should not take alcohol. Mwanamume anayemwamini Mungu hapaswi kunywa pombe, even cigarette, wala kuvuta sigara. You have not to do those things, my brother. Hupaswi kufanya hayo kaka yangu. You are a man of God. Wewe ni mtu wa Mungu. All of God's fearing men, wanaume wote wanaomcha Mungu, should not take alcohol, hawataki kunywa pombe, even smoke, wala kuvuta sigara. They should not do all of those things. Hawapaswi kufanya mambo hayo kabisa. Why? Kwa nini? They are harmful. Ni sumu. They are contradicting God's will with us. Inavuruga mapenzi ya Mungu kwetu. So I urge you all husbands, kwa hivyo ninawaambia wanaume wote, we should not take alcohol. Hatupaswi kunywa pombe. Number 3. Jambo la 3. A deacon, shemasi, should hate any evil investment. Anapaswa kuchukia uwekezaji wote wa maovu. You should hate any evil investment. Unapaswa kuchukia uwekezaji wote wa uovu. You should not be a fighting man. Utakiwa kuwa ni mtu mpiganaji. A husband should be not a fighting husband. Mume hapaswi kuwa mume anayepiga. Beating your wife. Upige mke wako. Fighting your wife? No. Akumpige mke wako, hapana. We have the language. We have the language to fight with our wives. Tuna lugha za kupambana na wake zetu. You know how to fight with your wife. Wanaume mnajua namna ya kupigana na wake zenu. We know how to fight with them. Tunajua namna ya kupigana nao. There is a good language to fight with them. Kuna maneno mazuri ya kupigana nao. So fight with them that manner. Kwa hiyo pigana nao kwa namna hiyo. But preserve these fingers for food. Lakini zuia mkono huu kwa ajili ya chakula. These fingers are just for food. Hii mikono ni kwa ajili ya chakula. If you are tempted to slap your wife, kama unajaribia kumpiga kofi mke wako, that is misusing your fingers. Yuko ni kutumia vibaya mikono yako. Sometimes we are being tempted. Wakati fulani unajaribiwa. But it is not good. Lakini sio vizuri. So Mwalimu Ken as the deacon, kwa hiyo Mr. Kennedy kama shemasi, preserve your fingers. Tunza mikono yako. Only for taking food and teaching the class. Maalum kwa ajili ya kula chakula na kufundisha darasani. And touching these holy things here. Na kugusa vitu vitakatifu hapa. That is the business with your fingers. Hiyo ndio kazi ya mikono yako. There are many instructions in the book of Timothy. Kuna maelekezo mengi katika kitabu cha Timotheo. But those are enough. Lakini haya yanatosha. Maybe I add one. Labda niongeze jambo moja. The Bible says in verses 5 to 6. Biblia inasema kwenye mstari wa 5 na 6. A husband should care for his family. Mume anapaswa kuitunza familia yake. If a man cannot care for his family, kama mume hawezi kuitunza familia yake, how can he lead the church? Anawezaje kuliongoza kanisa? He can't. Hawezi. Train your children, fundisha watoto wako, your wife, mke wako, your family, familia yako, to walk reverently before the house of the Lord. Kutembea kwa unyenyekevu katika nyumba ya Mungu. And by so doing, na kwa kufanya hivyo, you are proving yourself, unajithibitisha mwenyewe as a God-fearing husband, kama mume anayemcha Mungu. And so the church should begin from your deacon's family. Kwa hiyo kanisa linapaswa kuanzia katika familia ya shemasi. Saying all this, so, baada ya kusema hayo yote, may God bless you, my brother. Mungu akubariki kaka. I wish you all well. Tunakutakia mema. As you continue to serve the Lord in deacon's office. Unapoenda kumtumikia Mungu katika ushemasi. It is the highest office. Ni sehemu ya muhimu katika kanisa. You need from now to choose what to speak and what not to speak. Kuanzia sasa chagua ya kuzungumza na ya kutokuzungumza. A deacon is a man, a woman of few words. Shemasi wa kike wa kiume ni mume au mke mwenye maneno machache. And those words are for edification. Na maneno hayo machache ni kwa ajili ya not to defile. To build the body of Christ. Ni kulitengeneza kanisa la Mungu. And to build the others. Na kuwatengeneza wengine. So my brother, from today onwards, kwa hiyo kuanzia leo, pick the words. Chagua maneno. Select the words. Chagua maneno. When you are in the classes, unapokuwa darasani, pick which words to speak. Chagua maneno ya kuzungumza. I heard the other time, nilisikia wakati fulani, a
Our teacher don't play in the class. Walimu wetu hawaombi darasani. When he comes to the class, anapokuja darasani, when we tell him to play, tunapomwambia kuomba, he says I don't play. Anasema siombi. That is not one of us here. Na hiyo isiyo ni moja wapo ya tulioko hapa. And if we have any teacher in this campus who is doing those things, kama tuna mwalimu katika taasisi hii anayefanya mambo kama hayo, this place is not for you. Hii sehemu sio yako. You better look other place. Ni vizuri ukatazama sehemu nyingine. It is not here. Sio hapa. Any teacher who gets into the classes here, mwalimu yeyote anaingia darasani kutoka hapa, prayers is mandatory. Maombi ni lazima. Compulsory. Ni lazima. I have told my students, nimewaambia wanafunzi wangu, to tell me any teacher who doesn't want prayers in the classroom. Kuniambia mwalimu yeyote ambaye haombi anapoingia darasani. And we will tell him or her, na tutamwambia, this is not a right place for you. Hii sio sehemu sahihi kwako. You better look at other places. Ni vyema kutazama sehemu nyingine. So man of God, I wish you all well. Kwa hivyo tunakutakia mema. In behalf of the church. In behalf of the church. Kwa niaba ya kanisa, we wish you all well. Tunakutakia mema. As you continues to serve God. Unapoendelea kumtumikia Mungu. Let us kneel together as you pray. Tupige magoti tunapoenda kuomba. Yep. Do we have any church elder among us apart from Mwalimu Ken? Kuna mzee yeyote mwingine wa kanisa? Or any deacon come here? Shemasi mkuu wa kiume njoo. Yes, come here, brother. We are about to pray, and we will place our hands on him as a sign of dedicating him for the service. Tutaweka mikono yetu juu yake kama sehemu ya kumweka wakfu. Baba yetu wa milele, Mungu naye tupenda, Mungu naye tujali, tunasimama mbele ya hekalu lako kwa jambo moja tu. Tunamweka Mwalimu Kenneth mikononi mwako kwa ajili ya wito wake mkuu, kwa ajili ya ushemasi, akatumike kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Umbariki Mwalimu Ken pamoja na familia yake. Umbariki atakapotumika kwa niaba ya kanisa. Atavishika vyombo vitakatifu vya kanisa vinavyohitaji uangalifu wa hali ya juu. Atatakikana kuchagua maneno ya kuzungumza kila mahali alipo. Ajiepushe na maneno yasiyo na maana, maneno ya upuuzi. Kwa wote uliotuambia tujiepushe na maneno ya upuuzi ambayo ni ya ubishani usio na maana, maneno yasiyo na msalaba ndani yake. Badala yake tuseme maneno yaliyojawa na munyu, maneno ya kujenga mwili wa Kristo. Tunamtakia utumishi mwema yeye na nyumba yake na mashemasi wenzake akitumika nao. Yeye atakuwa anatumika katika ofisi ya mchungaji, katika ofisi kuu ya mchungaji, kwa maana ya kuwafikia watu na kuwaeleza upendo wako na uinjilishaji kwao. Umulinda akitumika na wenzake. Tunamtakia utumishi mwema uliotukuka machoni pako. Tunaomba na kuamini kwa jina la Yesu Bwana wetu. Amen. Amen. Thank you very much. Our brother here is our deacon, is one of us now. Thank you very much. Kaka yetu ni mmoja wapo ameshamasi yuko pamoja nasi. We wish you all well. Tunakutakia mema. Thank you very much, brother Ken. Asante sana. Sasa baada ya after this, baada hayo, in a high respect, kwa heshima kubwa, I want now to do extra job. Ninahitaji kufanya kazi nyingine ya ziada. This is now also another unofficial event. Hii nayo ni shughuli maalum. I know our North Mara field. Ninatambua ya kwamba field yetu ya North Mara, some of our church officers are watching on this event. Ninatambua ya kwamba mojawapo ya viongozi wetu wanatazama tukio hili. I know even our president, our secretary is watching on this event. Ninajua kwamba hata katibu mkuu na mwenyekiti pia wanatazama tukio hili. And this is from Mudespach Memorial. Na hii ni kutoka hapa Mudespach. We are going for a special event now. Tunaenda kwa ajili ya tukio maalum sasa. We want to thank God for our Mudespach Memorial School. Napenda kumshukuru pia shule yetu ya Mudespach for producing, kwa kuzalisha, for producing many officers here. Kwa kuzalisha viongozi wengi kutoka hapa. If you remember, kama utakumbuka, kama utakumbuka, Amos Caleb, Mr. Amos Caleb, he was one of us here. Alikuwa ni mmoja wetu. But as I speak now, lakini ninapozungumza sasa, he is one of our treasurer in this in Mara conference. Ni mmoja wapo ya mhazini katika Mara conference. He is working as a treasurer at Kamea Secondary School. Anafanya kazi kama Kamea katika shule ya sekondari Kamea. He was here.
alikuwa hapa. How about our former associate treasurer? Habari gani kuhusiana na mhazini mwenza? This is Galan. Mr. Galan. He was our treasurer here. Alikuwa ni mhazini wetu hapa. And recently he was our associate treasurer at Mala Conference. Na pia alikuwa ni mhazini mwenza pale Mala Conference. And as I say now, na ninapozungumza sasa, is one of our treasurer in the new field at Chato. Ni mojawapo ya mhazini katika field mpya ya Chato. From here. Kutoka hapa. So we thank God for Mudespach. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Mudespach. It has been producing church offices. Imekuwa ikizalisha viongozi wa kanisa. And today, na leo, in a special way, kwa namna ya pekee, I want to say this publicly. Ninapenda kulisema hili kwa wazi. Because it is unofficial now. Kwa sababu ninatambulika. I want to say this officially. Napenda kulisema hili kwa wazi. That one of us. Kwamba mmoja wetu. Our former treasurer. Aliyekuwa mhazini wetu. Our former treasurer. Aliyekuwa mhazini wetu. During the union executive committee. Wakati wa kikao kikuu cha union. One of us here. Mmoja wetu hapa. Our beloved sister. Dada yetu. Sister Grace. Dada Grace. She was appointed. Amependekezwa. She was appointed one of our officers in this new elected field. Ameteuliwa kuwa mojawapo ya viongozi katika field mpya. And this is because of her position as a faithful stewardship in a stewardship department. Na hiyo ni kutokana na uaminifu wake katika idara ya uwakili. So our treasurer in a special way. Kwa hivyo mhazini wetu kwa namna pekee. One of our field officers. Mojawapo ya viongozi wa field yetu. Yes, much over here, please. Tafadhali naomba uje hapa. In a special way. Kwa namna pekee. Because this is the special dedication Sabbath for you. Kwa sababu hii ni sabato maalum kukuweka wakfu. And by the way, today. Na kwa uhalisia leo. Is your last Sabbath. Ni sabato yako ya mwisho. Is your last Sabbath. Ni sabato yako ya mwisho. Is your last Sabbath. Ni sabato yako ya mwisho. And so bring it here. Kwa hivyo kuwa hapa. We want to wish you all well. Come this side. Tunapenda kukutakia mema. We want to wish you all well. Tunapenda kukutakia mema. And so. Na hivyo. I want to thank the holy community of Mudespach. Ninapenda kushukuru jamii yote ya wana Mudespach. In behalf of our field president. Kwa niaba ya mwenyekiti wetu wa field. Pastor Ngarama Biha. Kwa niaba ya Pastor Ngarama Biha. In behalf of him. Kwa niaba yake. I and my principal. Mimi pamoja na mkuu wangu wa shule. We want to thank you Mudespach community. Tunapenda kushukuru jamii yote ya wana Mudespach. For much prayers. Kwa maombi mengi. In fact, I told you. Na kiwalisia niliwaambia. Let us pray continuously. Hebu na tuombe kwa mwendelezo. The church is on session. Kanisa lipo katika uchaguzi. It is on the church session. Lipo katika uchaguzi wa kanisa. So let us keep on praying. Hebu na tuendelee kuomba. So that things may move fast, may move softly. Ili mambo hayo yaende vizuri. In so saying. Na kwa kusema hivyo. Today. Siku ya leo. We want to dedicate our field treasure. Tunapenda kumweka wakfu mhazini wetu wa field. Who is one of us here? Ambaye ni mmoja wetu hapa. Who is one of us here? Ambaye ni mmoja wetu hapa. As we are going to make special prayer for her. Na kwa kuweka ombi maalum kwake. Even for her family. Na hata kwa familia yake. We want to wish her well. Tunapenda kumtakia mema. In her new appointed office department. In her new responsibilities. Kwa majukumu yake mapya. That as she continues to serve there. Wakati anaendelea kutumika pale. That she may do good job. Aendelee kufanya kazi njema. I and the holy community. Mimi pamoja na jamii yote. We wish you good, our sister. Tunakutakia mema dada yetu. It has been good to have you here. Tumefurahi kuwa pamoja nawe hapa. It has been good to have you here. Imekuwa vizuri kuwa nawe hapa. You see, God uses all of his people. Unaona Mungu anatumia watu wake wote. He doesn't choose the size. Hachagui umbile. He is interested in doing the duties. Anashughulika na utendaji. He is not interested in gender. Hashughuliki na jinsia. He is interested in your duty. Anashughulika na majukumu yako. He is not interested in color.
hajalishi habari ya rangi. He is interested in your commitment. Anashughulika na kujitoa kwako. So our sister Grace, kwa hivyo dada yetu Grace, has been called by God. Ameitwa na Mungu. As you are mentioning our 3 officers of the field. Kama ambavyo tumewataja viongozi wetu watatu wa field. This is our president, ambaye ni mwenyekiti. This is our executive secretary. Kuna katibu mkuu. This is our treasurer. Na mhazini wetu. And our treasurer is coming from Mudespach Memorial School. Mhazini wetu anatoka katika shule ya Mudespach. Hallelujah. Hallelujah. How many are very happy to produce a treasurer? Kuzalisha mhazini. In fact, she is the first treasurer of the field. Akiwalisia yeye ni mhazini wa kwanza wa field. From Mudespach Memorial School. Kutoka katika shule ya Mudespach. We want to thank God. Tunapenda kumshukuru Mungu. So we are just going to offer a prayer. Kwa hivyo tunaenda kutoa ombi. I will call upon us our principal to come over here. Nimuite pia mkuu wetu wa shule hapa. I will call also our head deacon. Nimuite pia shemasi wetu mkuu. Male head deacon, you will come here. Shemasi wetu mkuu njoo. And the female head deaconess, you come here. Shemasi wetu mkuu wa kike, shemasi mkuu wa kike. Njoo hapa. We are going to do a special prayer. Tunaenda kufanya ombi maalum. We will put her in our midst of us. She will be in the midst of us. Atakuwa katikati yetu. And when we are going to make a special prayer. Wakati tunaenda kuomba. And before we do all of this. Na kabla tujafanya haya yote. We want to thank you. Ninapenda kuwashukuru. We want to thank you. Tunapenda kuwashukuru. And we want to thank God. Na tunapenda kumshukuru Mungu. We want to thank God for North Mara field. Tunapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya field ya North Mara. For taking one of us. Kwa kumchukua mmoja wetu. For taking one of us. Kumchukua mmoja wetu. For having a trust in us. Kwa kutuamini. That we can take that high responsibility. Kwamba tunaweza kuchukua majukumu hayo makubwa. What a high respect. Hiyo ni heshima kubwa. We respect that. Tunashukuru hilo. And at the church, na kama kanisa, we will continue to pray for her. Tutaendelea kumwombea. We will be supportive to her. Tutakuwa tukishirikiana naye. And remember, lakini pia kumbuka, this is your home. Na hapa ni nyumbani kwako. And I wish that you keep on coming to worship with us here. Na tunatamani uendelee kuabudu nasi hapa. I wish that your church membership should not shift from here. Tunatamani hata ushirika wako uendelee kubaki hapa. Because we also at the church, na maana sisi kama kanisa, we have the mandatory to say no to your church membership. Tuna mamlaka ya kusema hapana kuhusiana na ushirika wako. Remain here. Na unaweza kubaki hapa. We remain to see you here. Tunatamani kuendelea kukuona hapa. And before you leave here, na kabla hujaondoka hapa, we want to thank God for this building. Tunapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya jengo hili. With my principal. Pamoja na mkuu wetu wa shule. You did a good job. Umefanya kazi kubwa. Look now where we are worshiping. Hebu tazama sasa tunapoabudu. It is because of you and my principal. Kwa sababu yako pamoja na mkuu wetu wa shule. You did a good job. Umefanya kazi kubwa. And we believe even in your big responsibilities. Na ninaamini kwamba katika majukumu yako makubwa, you will do good than this. Utafanya makubwa zaidi ya hili. This is a picture of how you are going to participate. Hii ni sura ya yale utakayoenda kuyafanya. As a field treasure. Kama mhazini wa field. But before you leave here. Lakini kabla hujaondoka, kabla hujaondoka, we need just an office here behind. Tunahitaji ofisi hapa nyuma of the deaconesses. Kwa ajili ya mashemasi. If you can do that also. Kama unaweza kufanya hilo pia. Before you leave here. Kabla hujaondoka, we will be happy. Tutafurahi. Because you are ours. Kwa sababu wewe ni wetu. And also, lakini pia we need chairs. Tunahitaji viti. For this church here. Kwa ajili ya kanisa hili. If you can also do that. Kama pia hilo na wewe unaweza kufanya. We are very happy. Tutafurahi. We are very happy. Tutafurahi. After saying all of this. Baada ya kusema hayo yote. It is a time for prayers. Ni wakati wa maombi. I will request all of you. Nitawaomba nyote to go on your knees. Mshuke katika magoti. On your knees. Muende katika magoti. On your knees. Katika magoti. Our treasure will be in our midst here. Mwazini wetu atakuwa katikati yetu. Come closer. Principal, come closer. Our principal will offer a first prayer. Mkuu wetu wa shule ataomba ombi la kwanza. And my fellow head deacon will offer a second prayer. Na shemasi wetu mkuu ataomba ombi la pili. And I will do the last prayer. Na mchungaji ataomba ombi la mwisho. In that quietness. Na katika utulivu huo. Let me invite now. Na sasa niwaalike. Our head of the school. Ni mwalike mkuu wetu wa shule.
Our most gracious Father, we want to thank you for your kindness, your lowliness, your hospitality which you have manifested to us. Really, we acknowledge and appreciate for what, Lord, you have done to us. Yes. We have seen masses of the blessings which you have bestowed to us. Yes. You have appointed your daughter, Madam Grace, yes, to be a treasurer of the new field. Yes. Lord, we invite you this morning. May you fill her with the wisdom, courage, as she steps into the office. Lord, may you be with her. All kind of the decisions which she will be making, let her do according to your will. Amen. I also pray for the officers of the new field. Sometimes they may be going through some challenges, some problems, but because you are the one you have appointed them, make them to be a role model. Amen. Let them prosper according to your will. Amen. We are also so glad for the time which you have given her to work with us here at Modespatch. Yes. She has been a blessing, yes, to our institution. Yes. Lord, as she moves outside from Modespatch, may you move with her. Amen. I also pray for her family. I pray for her husband, yes, and also children. Yes. May you be with them forever and forevermore. Don't leave us as desolate people. Yes. We should not become more despaired, yes, and more discouraged. Yes. But keep on encouraging us. Yes. Regardless of the invisible problems and challenges which we may encounter. Yes. Because of her absence. Lord, may you unite us. Bring tranquility and unity forever, yes, and forevermore. Yes. This is my humble prayer through the mighty name of Jesus Christ. Amen. Amen. Baba yetu uliyetukuka, uliye katika nafasi ya juu kuliko vitu vyote, jina lako litukuzwe. Lakini sisi ni nani tuwepo mbele ya macho yako mahali hapa? Si chochote. Tunakuomba utusamehe dhambi zetu, tusamehe maovu yetu, nia zetu mbaya ukatusamehe, madhaifu yetu ukatusamehe, yale yanayoweza kutufanya tusifae kuitwa wana na binti katika kazi zako, Yesu ukatusamehe, ukatufunike. Hata maombi haya tunayoyaomba uyapate kibali machoni pako. Tunashukuru sana kwa namna ulivyodhihirisha uwepo wako katikati yetu ya wana wa Modespatch. Ni kwa sababu gani Yesu tunasema hivyo? Ni kwa sababu umemuona mwana wa kike wa jamii hii kutumika tena katika nafasi nyingine uliomuitia. Jina lako litukuzwe. Hii inadhihirisha unapozuru wengine na sisi unatuzungukia na kutuona. Jina lako litukuzwe. Endelea kuwa pamoja nasi. Vile ulivyo mpeleka kwenye utumishi mwingine uliomuitia, unajua wewe na ulijua itakuwa hivi. Tena umemuita katika majukumu haya ya kipekee. Wewe ndiye jiwe kuu la pembeni la field hii mpya. Lakini yeye umemuita kama jiwe kadogo kawepo katika msingi huu. Yesu, kajiwe haka ambako ni mwana wa kike wetu ambaye umemchukua katika familia hii, ukamfanya kawe ni kajiwe kanako ng'aa. Kajiwe kaliko imara. Kataka kukua nguzo ya pekee katika mahali katakapowekwa, ili mawe mengine yawe makubwa yawe madogo yaweze kupangika tena na msingi uendelee kufika mahali pake.
mpe hekima, mpe maarifa, mpe ujuzi wa pekee na moyo wa kupenda majukumu yako ulioendelea kumuitia. Lakini pia mlinde, mpe amani. Ana mume, ana ndugu na jamaa, ana watoto. Yesu, kamjalie amani yako ya kutosha. Ulinzi wako wa kutosha. Adui atakaponyosha mkono kwa namna yoyote ile, ukamzuie katika jina la Yesu. Ukaendelee kuwa ngao na kigao katika maisha yake. Ukawe mkuki utakaoendelea kumkinga na kushambulia maadui wote watakaojipanga mbele zake. Ukamtumie kama namna ya pekee, kama mtumishi ambaye atakuwa picha nzuri, ataleta sura nzuri, na sadaka, maisha yake yawe sadaka inayokubarika machoni pako. Katupendezeshe zaidi kupitia utumishi wake, na jina lako liendelee kutukuzwa, na jamii yote ambayo ndiyo jamii yake anayotoka kwenda katika majukumu haya, iendelee kupata sifa njema ambazo zinafaa kwa ajili yao pia. Lakini sifa na utukufu viwe ni vyako. Tunajiweka sisi wenyewe wakifu tunapoendelea kutumika, na yeye katika utumishi wake akatumike kwa namna ya kipekee, ukimtumia kama upendavyo. Hatuna mengi, ndivyo tunavyoomba na kuamini kwamba utatenda kwa kadri ya mapenzi yako, kwa jina la Yesu. Amen. Baba, mikono yetu sasa ikiwa imewekwa juu ya mhazini wetu. Baba, familia ya Mundespach inamtenga mhazini wako sasa maalum na kumuweka maalum wakifu kwa jukumu alilopewa na wewe. Kwa umri wake kama mama wa familia, mama wa watoto, na kama mke, tunamtakia baraka tele. Mulinde kwenye maamuzi. Watakaa vikao yeye na maofisa wenzake kufanya maamuzi ya kazi yako. Mpatie hekima. Yeye ndio wa jinsia tofauti kati ya wenzake wote. Uwepo wake hapo ukafanye kuweka mambo yaende kwa haraka. Tunamtakia maisha marefu ya utumishi. Imani yako umeiweka juu yake. Mwanadamu gani wa kusema hapana? Simama pamoja naye. Mulinde kama mama wa familia, mulinde akiwa mhazini wetu wa Field pia. Sisi kama familia Mundespach tunamtakia maisha marefu, tunamtakia maisha mema. Tumefurahia Baba kutukumbuka kwamba mmoja wetu umemtoa wewe kama Elia. Sasa tembea naye, maana hawezi mwenyewe kuyafanya bila wewe. Na maofisa wenzake, mchungaji Ngarawa, mwenyekiti, na katibu Pastor Nchama, uwabariki timu yao yote. Tunawatakia mema, tunawaombea baraka. Nenda pamoja nao, tumika nao mpaka mwisho wa kipindi chao. Tunawatakia mema. Mikono iliyowekwa juu yake ni ya kumtakia baraka, ya kumtakia baraka, ya kumtakia baraka na wenzake. Tunamtakia mema tangu sasa, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Madam, thank you. Thank you. Thank you, my brother. Now, thank you very much. We want to thank you for everything that you have done. Jamani, wangapi wanamtakia utumishi mwema mhazini wetu? Bwana wabariki sana. Mkuu wa shule usiende kwanza. Naomba urudi kidogo, kuna jambo hapa. Maana leo yanafanyika yote. Wapendwa, wangapi wamebarikiwa kwenye kanisa, kwenye ibada hii na kanisa hili leo? How many are happy? Mkiona nyumba ya ibada imependeza haijapendeza? Si tumpe Mungu sifa. Fumba macho hapo ulipo. Baba, hii ni nyumba yako. Hii ni nyumba yako. Ijapo bado tunajenga ile ukubwa ya kwako kama ya kwako, lakini hapo bado tunakuabudia. Kupendeza kote huku
ni kwa ajili ya kukuabudu wewe Mungu wa kweli. Baba, mbariki mkuu wa shule kwa kusimamia vizuri. Ninamtakia marefu, na zamu yake ikifika ya kumtoa kama Elia, uikumbuke kazi hii. Ninamwombea mhazini kwa ajili ya kushirikiana kwao kote mpaka wamefikisha hapa nyumba ya ibada. Wabariki sana. Wabariki watenda kazi wenzangu. Wabariki washiriki wote ambao wamekuwa kituombea na kuombea mradi huu. Tuna mambo mengi, tuna harambee pia, lakini kwa ajili ya hii nyumba ya ibada kwa sasa, pamoja na matumizi mengine yaliyo mazuri kama darasa na sehemu ya chakula, Baba, uendelee kuabudiwa hapa. Watu wa kuabudu kwa roho na kweli. Tubariki sote kwa jina la Yesu Bwana wetu. Amen. God bless you friends. Asanteni sana. Asanteni sana. Asanteni tena. Thank you my brother. Thank you my brother. Asanteni. Jamani, mbarikiwe sana. Asanteni sana. Tuendelee na programu nyingine sasa zilizoko mbele yetu. Asanteni sana. Yeah.